Nilikuwa nagojeka miguru nyamwele athiringa ipi? Ulikuwa unaugua nini? Ugonjwa gani? Viringa ipi inaitwa je. Gagojeka miguu mimi kashidwa nikurugama. Mama. Mimi giaja kwa barabara. Mama. Nashikilia hapa kwa siku. Mama. Huo ugonjwa unaitwaje? Damaris gathoni. Ugonjwa. Hata si wa mzee ule. Ile ugonjwa. Unaitwaje? Viringa ipi inaitwaje? Arthritis. Arthritis. Bado kujua kuita hiyo ugonjwa. Babangu. Unaona baba yetu bado kutusomesha. Unaona hii kitu hapana kuja na yote. Ingekuja nayo tajaa gunia. Mama. Mm? Mama. Eh? Umesema hiyo ugonjwa inaitwaje? Agathiringa iti.